Nikushukuru wewe unachukua muda mfupi wa kufuatilia au kutizama kipindi hiki cha kiundani kuhusu neno la Mungu. Na vile vile nataka nikuambie usahau kufuatilia vipindi vyetu kwenye Raising Light, na ukiwa na comment tafadhali, au ukiwa na swali andika swali lako, ukiwa na oni andika oni lako, wasiliana na mimi moja kwa moja, mimi na wewe tujadiliane. Yawezekana kutokea maoni yako na maoni yangu yanaweza kumsaidia mtu mwingine. Mimi ni mtu kawaida tu kama wewe vile vile. Nataka tu tujifunze mambo mawili matatu. Si lazima kubali ninayokuambia, lakini chunguza kiundani. Ukiona mambo ni mambo yako sahihi, basi yazingatie. Kabla tujaingia kwenye topic ambayo tutakayoiongelea, lakini nataka nikupatie onyo ambayo hiyo onyo itatupeleka kwenye topic yote. Ndugu yangu, ni vigumu sana kwa Mkristo au mtu au mwanadini. Ni vigumu sana kwa Mkristo au mwanadini kufahamu au kuwa na knowledge au kuwa na utiifu wa neno la Mungu asipozingatia maneno mawili, na neno la pili ambalo linagawanyika katika maneno matatu. Kwanza, asipokuwa na ufahamu au utofauti ulioko kati ya kuabudu, kusujudu, na katika ule kusujudu kuna kuinamia au kupigia magoti. Na hapo ndio inatupeleka watu wengi wanaingia katika matatizo, wanaingia katika laana bila kufahamu, kwa kutofautisha hayo maneno mawili katika imani. Haijalishi miaka mingapi unayo katika imani, au upya gani, au ugeni wa miaka mingapi au miezi mingapi unayo katika imani, usipozingatia hayo maneno mawili, ndugu yangu, imani yako ni bure na utajiletea tu laana, na fadhali unaweza kabaki tu bila kuwa na imani. Kwanza ya kwanza ni hili. Tuangalie kwanza hili neno kuabudu. Kuabudu ni nini? Kuabudu ni hatua ya mtu kunyenyekea chini ya kitu, anaweza kuwa mtu au tuseme chini ya Mungu, huku akiwa na imani na tumaini la kuwa Mungu au kile kitu anachokiabudu au mtu ana uwezo wa kupata suluhisho ya maisha yake kwa hali yoyote ile. Kumpa uzima, kumpatia chakula, kumtimizia mahitaji yake yote ambayo anahitaji, kumpatia hata ulinzi wa kimaisha anaohitaji. Huyo mtu, huyo mtu huwa anaitwa ni mtu wa kuabudiwa, ambaye yule mtu ambaye anayemfuata huwa anamuabudu, huku akiwa na imani ya kuwa vile vitu ambavyo anavyovihitaji vitatendeka kwa hali yoyote. Hapo ndiko kunatumiwa hilo neno kuabudu. Nako kwa kusujudu. Kusujudu kunatokea mule mule mko neno kuinamia au kupigia magoti. Kupigia magoti, hatua ya kupiga magoti au kusujudu hutokea kwa mtu au kwa kitu au kwa Mungu vile vile. Ni hatua ambayo mtu anamupigia mtu magoti, ambayo munatoka jambo la hatua ambayo ni adabu ambayo inazidi uwezo. Unafanya hiyo hatua kwa mtu au kwa kitu au kwa Mungu, huku ukitaji huyu ni mtu ambaye yuko juu ya kwangu, ambaye ni mtu ambaye ni mheshimiwa zaidi kwangu. Ina hiyo hatua ilikuwa ikitumiwa zaidi kwa mabwana, ambako hapo zamani watu walikuwa wanawanunua watu wengine, wanawanunua watu kama vile walikuwa tunanunua kutoka Afrika. Wakiwanunua, yule mtu anamuita aliyemnunua bwana wangu, na hapo yule mtu alikuwa anachukua hatua ya kumpigia magoti, akitaka kumfanyia akimuita anampigia magoti au anamuinamia au anamsema, ndio hiyo hatua ya kusujudu. Ni kutoa adabu ambayo iko extra, ambayo iko juu ya adabu, kwa kuonesha unyenyekevu kwa mtu fulani. Hapo unatumia hilo neno kusujudu. Hapo ndio unatumia neno kusujudu.
au kuinamia au kupiga magoti. Je, swali tujiulize, Mungu anasema nini kuhusu hayo? Kwa sababu usipojua utofauti ulioko, na kwanza bila kuingia kule, ujue ya kuwa unapo msujudu mtu. Lazima ujue hapa na msujudu mtu, najua huyu ni mtu ambayo iko na uwezo, ninatoa adabu ambayo iko extra, na huyu mtu iko na uwezo juu yangu, anaweza kanivunjia program ambazo niko nazo, anawezekana hapo kwa mujibu hapo zamani anaweza kataka kuniua kaniua. Sasa tutakaporudi nyuma, Mungu anasema nini kuhusu hayo? Mungu je, anapendezwa mtu kumsujudia mtu mwingine au kumupigia magoti? Je, Mungu anapendezwa mtu kumwabudu mtu mwingine au kumpigia magoti? Kwa sababu ni maneno mawili yako tofauti. Lakini kusujudu na kusujudu na kupiga magoti au kuinama ni maneno mawili yako related. Lakini kuabudu iko tofauti sana. Kwa sababu unaweza ukampigia magoti au kumsujudu au kumuinamia mtu huko ukiwa na imani huyu iko na wanaita kwenye Kifaransa superiority. Unaona, ukumuonesha adabu ya ziada kuwa huyu mtu anaweza akaniharibu. Lakini vile vile huna imani ya kuwa huyu mtu anaweza kakiri au anaweza kanipatia maisha yangu au kuyanyang'anya au anaweza kanifanyizia vitu ambavyo venye viko haviwezekani, ambao haviwezekani kwangu au haviwezekani kwake kavifanya. So ndugu yangu, unajua hapo ndiko unakuta tunaingia kwenye tatizo. Kama Mungu tutawafanya wanadamu au tutavifanya vitu fulani huku tukivishuhudia au kuvinamia au kuvipigia magoti, na huku yawezekana tukiviabudu tikiweka imani zetu ndani ya vile vitu tofauti na Mungu. Biblia tusikie inatuambia nini kuhusu kuabudu au kusujudu vyote kwa pamoja. Kabla tujachambua kimoja kwa kingine, tuangalie Mungu aliwaambia nini wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri kwenda kwenye mji au kwenye nchi ambayo Bwana aliwaahidi mababu zao ya kuwa wataenda. So, je, kwa sababu ya ile hatua ya wana wa Israeli walianza sasa kwanza kuwachukua au kuchukua vitu na kwanza kuvinyago na kwanza kuviabudu na vile vile kuvishuhudia, kwanza waliweka imani ya ndani ya vile vitu kama vinaweza kuukiri suluhisho ya maisha yao, na vile vile wakachukua ile hatua ya kukua chini ya madaraka ya vile vitu, kwanza kuvipigia magoti au kuviinamia. Je, Mungu anasema nini? Ndio twende kwenye topic ambayo tutakayo iongelea huko mbeleni. Biblia inasemaje katika Kutoka? Tukusema katika Biblia, Kutoka inatuambia nini? Kutoka 12 au 20, tukianzia ule mstari wa 4 na tushuke, inasema nini? Usijitengenezee sanamu ya kuchongwa au mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho ndani ya maji chini ya dunia. Usiviinamie tano hiyo wala kushawishiwa kuviabudu, kwa sababu mimi Yehova Mungu wako ni Mungu ninayetaka watu waniabudu mimi peke yangu. Hiyo ndo tafsiri hiyo. So hapo ndiko kunaingia tatizo. Sasa itakapofika hatua mwanadamu anaanza kumwambia mtu mwingine eti kamata hiki, ukipigie magoti, ukisujudu kwa hali yoyote ile, inaweza, na mimi nikwambia kama inaweza kuwa picha,
Inaweza kuwa sanamu, unaweza kuwa muti, inaweza kuwa ni boxe, inaweza kuwa kijiwe, kitu chochote kile. Ikifika hatua ya kuwa unaletewa, au unaambiwa, au unanyongonyezwa tu kufanya kitu kwa hali ya kusujudu, kupigia magoti, au kuabudu. So, nasikia maneno, gisi Biblia imetenganisha. Hapo ndugu yangu, unajiletea laana. Kama wewe umeshawahi kusikia neno la Mungu, afadhali uviabudu na usujudu kama hujawahi kusikia neno la Mungu, kwa sababu bado uko kwenye harakati za ujinga ambako kuna kungali process ya wewe kuhubiriwa neno ili ujue, at least usisikie. Lakini kama ushakawahi kusikia neno la Mungu ukafanya hivyo, ndugu yangu, unajiletea na laana na mbingu huingii. Na topic tutakayoiongelea ambayo ijayo tutaongelea kwa nini wanadamu huabudu sanamu. Kwa nini wanadamu huabudu huku wakisema kuwa wanajifunza mfano wa Yesu au Mungu au Maria jinsi alivyokuwa, huku wakitumia visanamu ambavyo hizo sanamu, je, Biblia inaziruhusu? Kwa mujibu wa Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Hapo ndio somo tutakaloongelea. Basi ndugu yangu, endelea kufuatilia vipindi vyetu ili tuangalie sasa somo linaloendelea ni somo gani, tujue ukweli ulioko ndani ya kuabudu au kusujudu sanamu na kujifunzia kwa sanamu. Asante. Ubarikiwe.